organize Mr. Walter Mangare. Mangare. Nyambane. Asante. The World Scouts and the Parliamentarian Union Scout Leader. Sasa, allow me to call our Majority Leader, Mr. Honorable Kemani Ichungwa. Mheshimiwa Rais, viongozi wetu wa kanisa na familia ya mzee Ngedha Waweru na waombolezaji wote hamjambo. Murega dwa kadara na Dangoreti. Tondaigwa kwena Dangoreti. Na Mheshimiwa Rais, kama ulisikia kelele imezidi pale nyuma, nataka nikuhakishie sio watu wa Kandara. Ni watu wa Dangoreti. Zi unasikia? Najua ni majirani wangu hapo Kikuyu. Hata ukitembea Kikuyu usikie kelele, ujue sio watu wa Kikuyu, ni watu wa Dangoreti South.